Najua wengine wenyu wanaweza kuwa na swali, wakati unapata nyumba yenye iko fully furnished Germany, huwa inakuja ikikaaje. So leo tunafanya house tour na ninataka nionyeshe accommodation yenye nimekuwa nikiishi during my stay here. Na hii nyumba nalipanga 420 euros per month, nilipata ikiwa fully furnished, ni kama an example of an Airbnb. Na of course kitchen, cause hiyo ndio tunaanza nayo, iko na equipments kama fridge, kama microwave, dishwasher, alafu kuna mashine ya kufua nguo, then na vitu zingine zenye mtakuwa mnaona. So venye nilikam, mimi sikuwa najua kutumia dishwasher, lakini kama venye mnaona sio ngumu, ukionyeshwa tu mara moja unajua. I think naweza fanya tutorial later on kuonyesha venye mtu huwa anatumia dishwasher wenye hawajawahi tumia. Alafu kitu ingine yenye niliona tofauti ni jiko za huku, cause utapata oven, sisi sana sana utapata huwa tunatumia gas, lakini hapa wanatumia stima. So mimi nilikuwa naogopa, nikasema si bili ya stima itaenda juu. Lakini kwa nyumba zenye zote nimetembea nimeona wote hutumia stima. So hizi majiko utaona ziko na knobs, uki-adjust hiyo knob ndio inakuwa moto, unaekelea sufuria yako. So kuzima ni the same way. Alafu apart from that, kama venye mnajua watu wa huku sana sana wanapenda kunywa kahawa, mimi si fan wa kahawa. Hapo ni penye huwa tunaweka vyombo tukiosha. Then hizi ni kabati yenye tunaweka sahani na bakuli, vikombe ziko huko juu. Then hizi ni spices, cause my roommate anapenda sana spices. Mimi sana sana mi prefer tu kutumia pilipili. Then kuna cereals, yeye ni vegetarian. So sana sana utapata ako na shakes zake zenye yeye hutumia, powder zake za nutrients na vitu zingine. Then hii ndio bedroom yangu. Bedroom yangu tu iko simple, kuna kitanda. Hii kitanda by the way it's a pallet bed. Na hapo chini imewekwa vitabu. Naishi kwa room yenye iko na so many house plants. Alafu ukiangalia hapo chini, unajua venye nilikuja nisema wow, this is a very nice collection of books. Nikasema nitajaribu kuzisoma, lakini most of the books ziko kwa Kijerumani. Venye nilikuwa nawaambia hii room imejaa house plants, imagine. So pia sikuwa nimeishi kwa nyumba yenye iko na mimea mingi hivi, but naipenda cause at the end of the day nikiamka every day ninaona green, nasikia inanikam. Then pia kuna kuanga na hii kiti, sijui ni kiti ama ni hammock yenye inakuanga hapo. So wakati nataka ni chill naweza kaa hapo. Huku watu huwa wanaanika nguo kwa hiyo chuma yenye mmeona. Alafu hiyo desk hapo ndipo mimi hufanyia kazi usiku. Pia kuna hizi special lightings zenye zinafanya at least bedroom inakaa relax. Then kutoka hapo tunaingia bafu. Tukiingia bafu utapata nyumba za huku mingi zinakuanga na bathtub cause ya drainage. So unaweza either tumia tub ama utumie shower. Mifereji zote huku zinakuanga na hiyo alama ya red ama blue. So ni kuonyesha red ni moto, blue ni maji baridi. Kila place, hata tap zenye ziko kwa kitchen, kwa sink, zote zinakuanga hivyo. Then hapa ndipo tunaekanga shower gel zetu na masabuni na vitu za kunyoa. Acha niwaambie huku wasichana hawapendi nywele. Alafu tap venye nimewaambia hii ni tap ya sink. Utapata iko na hiyo alama ya red na blue. Red ni moto, blue ni baridi. Thank you for watching the video. Please remember to subscribe. Bye.